Chaka market in Kieni constituency after a 60-year-old man was caught loading sacks of oranges that he allegedly stole. The man is accused of stealing 4 sacks of oranges from one of the traders from Chaka market. Angry mob roughed him up, but the 60-year-old man appeared unbothered. However, some sympathetic women pleaded with the angry mob to let go of the man. Kama sio ala mama amekuona sio machungwa ungeenda naye. Mimi nilikuwa nataka kuivua. Nikaambia huyu jamaa hapa achukue machungwa kutoka kule pale kwa kibanda ayalete hapa, nataka kupokea kwa gari niende kwenye hiyo soko nyingine nilikuwa nataka kwenda. Nikaenda nyumbani kuna vitu nilikuwa naenda kuchukua. Nikapigiwa simu naambiwa machungwa yangu yanapakiwa kwa gari. Machungwa. Nikaambiwa nije nione yule mtu ambaye anapakia machungwa kwa gari. Nikaja mbio kufika pale naambiwa mzee mwenyewe ndio huyu ndiye anaiba machungwa yangu. Kumuuliza anasema kuna mama alikuwa amemtuma aje apakie machungwa kwa gari. Basi. Akaniambia nikipata gari ya kwenda huko nilimpongeza. Nyamaza. Sasa mimi kufika hapa ndio mwenyewe mzee ni mwenyewe ndio huyu. Nikaja nikamkamata ndio huyu hapa.